watu wameongea. Na kama wewe ni mwanaume utumie msichana pesa akule. Tena umtumie akule. Nani mjinga? Ni wewe mwanaume. Bado mnakuja hapo kubebwa msichana. Aliye kwa mpesa akawa pina. Msichana mwanaume akikutumia pesa. Kula mjinga. Kula. Ndio yeye pia atakukula. Atanikula wewe. Tukuje tuje tuje kudanganyana hapa. Tuje kudanganyana hapa. Ati saa hii bwana hakuna mwanaume yote ajaye kuliwa pesa yake na msichana. Hakuna. Wote wamekuliwa. Kama ile msichana alikula pesa yake sembuse wewe. Hadi rusha. Hadi rusha alishakuliwa. So mimi naomba naomba watu wa bunge la nchi ya Jakarta. Kitu ya kwanza tuheshimu wasamu. Namba 1. Respect wa mama. Mwenye anatend. Bwana tuheshimu wasamu. Mwenye anatend. Ni kitu mbaya. Wasamu wanakufa ovyo ovyo. Na mtu amemea ndevu. Anakuja kusema ati wasamu wawe. Kumbavu wewe. Utumie hata akili. Unaweza kujaji mbele watu atunasema ati msichana akikula pesa yake umuue. Unatumia akili gani? Unatumia akili gani? Na anataka mheshimiwa. So inafikia wakati watu watumie akili. Watu watumie akili. Sasa unataka kuniambia bibi yake akishika mimba upate mmeoa msichana. Umwambie ati umeoa msichana, mimi sitaki msichana. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Nitakuja kwa Moses Masika Wetangula. Ya duniani ni hapa hapa tu. Na nilisema William Ruto ni mjanja. Anajua na watu wasa ni wajanja pia. Wakuja kwa tebo, unakujaga wengi. Devadi amekuja. Uru, nani? Weta amekuja. Na Ruto ni mjanja. Anasema, muwezi kuja kwa meza watu wangapi? Lazima nimalize mmoja. Akapima akili ya Devadi. Akapima akili ya Wetangula. Akaona hizi akili mbili. Nikitoa ya Wetangula hii ya mnono nini mnafika vipo ni mjinga. Anajua vizuri waloya ni wengi. Wakuja kwa tebo wanakujaga wangapi? Sisi kama watu walunya anza tunapiragara na hudiga peke yake. Lakini wao wakienda na naambia watu western wenye mko hapa bila nawaambia bila uoga. Mutakuwa nyuma ya huyo akili huyo akili kubwa. Musale Mudavadi mupende msipende. Na Ruto ni mjanja lazima amalize Wetangula. Naambia free. Ikifika kwa meza. Nataka mngapi? Nataka mmoja. Kwa ground nataka wewe. Lakini kwa ground mimi. So Mr. Speaker dakika moja nikimalizia. Dakika moja. Mbili. Nataka kuongea kwa hii mambo ya Rafael Tujo Mr. Speaker. Mimi bado hii kitu inaniuma. Omera kama utaki. Inaniuma. William Samoei Ruto. Enda Luo Nyanza. Uleze kwa nini wajaluo wanaitwa serikali? Hiyo jina ilitoka wapi? Jina serikali. Usasikia Masai anaitwa serikali? Usasikia mtu wa Mount Kenya anaitwa serikali? Serikali moja. Jaluo peke yake. Makofi makofi ya serikali kama. Na mimi naongea bila uoga. Hakuna mjaluo mwizi. Hakuna. Hakuna. Hakuna mjaluo mwizi. Aibangi hata mtia. Ingekuwa jaluo ni mwizi,
Hapa Nairobi tungekuwa na samba kila mahali. Hata hizi manyumba tungechukua. Kabila gani yako na samba Nairobi? Ukumi. Kabila gani? Watu wa sana. Hata jakana. Mjaluo na pana samba tangamia na kunywa. So nikimalizia. Maliza. Watu walikuwa wangapi? Wawili. Kinyata? No. Na jana Mugingo Dinga. Na Kinyata alikuwa smart. Kwa akili kusinda. Kwa nini nasema hivi? Ngoja upangwe. Jaramogi alikuwa mwoga. Lakini Kinyata akasema mimi nacho. Si anaiba, anachukua. Jaluo anaenda nichukue nisichukue. Lakini yeye akikuja anachukua yote. So naambia William Samuel Ruto. Sasa na kitu yoyote unaweza cheza na yeye. Lakini usiguse Jaluo. Hey, hawa. Wachana na Fel Tuju. Na hii ni onyo. Wachana na yeye. Hii ni onyo mimi msomaji Ruto. Mwambie. Na sio tafadhali. Tuju. Tuju. Sio Rigathi Gachagua. Ukitaka uone uchi yetu. Ukiona uone uchi yetu. Burungo. Jaribu. Kama ndio kuona burungo fu. Kugusa. Burungo fu. Samba. Burungo fu. Rafael. Burungo fu ya Jaluo. Utaona kitu yetu. Burungo fu. Kugusa dio. Tushampeleka nyumbani. Sisi kama watu wa Central tusahau. Rizoni ya kwenda nyumbani tuliba kondoo. Ewa. Rizoni ya kwenda nyumbani tulipigia rais meza. Nani alikwambia ndio? Rizoni ya kuila nini tunatetea airport isiuzwe. Airport gani? Muwaje kupea Gachagua depression. Ewa. Mkumbuka Gachagua alikuwa deputy president. Hapo ndio Gachagua sasa hizi yako Gachagua anaweza fanya ile kitu. Kwani sasa Gachagua kikona inawafurahisha? Gachagua ikonde za ina praisha wa Kenya. Na Gachagua mwenyewe alikuwa anatogoa siri ya serikali. Wewe wakati unapiga mdomo hapo unaiba ng'ombe, Gachagua alikuwa unasema aliba kondoo. So, tunasema hivi. Hii Kenya ni sisi wote. William Samoei Ruto unafaa ujue. Kenya imefanyia mtu leo ndio kesho utafanyiwa. Eh hawa. Hapo sasa. Venye unang'oa Gachagua leo ndio venye wewe kesho pia utang'olewa. Watu wa Central si watu wa kusahau. Si watu wa kubebwa hivi hivi nafikiria. Na mimi nikamwambia William Samoei Ruto. Sasa hizi huyo mwenye mweka karibu na wewe, huyo adviser wako kesho atakuruka. Huyo mwenye sasa yeye anaku advise 2027 atakuruka. Serikali lazima kwa advisor wewe. Anasema kidure kidiki. Sasa huyo advisor mwenye sasa unaona akuadvise 2027 utamuona tu bado. Na atakuruka, atasimama na wewe. Wacha niongee kwanza. Mr. Speaker. Mimi nikiongelea maneno ya wasichana. Hiyo nyambayo inasemwa hapa. Msichana unauza shamba unafundisha msichana badala msichana kuruka. Wakati ulikuwa unaenda kuuza shamba, ulikuwa na yeye. Si wewe mwenyewe utamwi ulikuwa nasikia nimekupeleka kwa shamba. Sasa kama utamwi kupeleka kwa shamba, unataka kuwa yeye ya nini? Shamba kuuza shamba. Wakati amekula hii pesa, si wewe pia ulikuwa unamkula. Alifanya nini? Sasa watu wamekulana. Mbona uwe msichana msichana amekula pesa yako, ulikuwa unamkula, alikuwa anakukula, mmekulana. So wewe ukikuja hapo ukisema msichana umemfundisha, msichana amekuruka, wewe hiyo ni yako na watu wa Queen sana. So Mr. Speaker, mimi nasema tunafaa tuheshimu waremu wetu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Msichana ndio mtu mmoja. Every man ana attend. Every man. Wewe unachapa luku uli from Monday to Monday. Msichana ndio pia anazaa. Msichana ndio analea. Sisi wanaume ni kupenda tu mume, wengine kwanza wanaruka mimba hapa. Ukiambiwa ni mume yako unaambiwa mimi nilikula CD. Asante.